Ndani ya kina cha bahari, Ngua alikuwa amerudi katika sura yake ya nuru ya samawati. Lakini sasa hakuwa tena yule binti mcheshi wa zamani. Alikuwa mlinzi wa bahari. Kila Nahoa alipoingia majini, Ngua alikuwa akimfuata chini ya maji, akiiongoza njia yake, akifukuza samaki wakubwa hatari na kuisukuma mikondo mibaya mbali na mashua yake. Lakini moyoni mwake kulikuwa na jeraha. Nilimwacha, lakini sijawahi kumwacha. Usiku mmoja, Lana alimtokea tena. Mapenzi yako yamekufanya uwe kivuli kinachofungwa duniani, Lana alisema. Ikiendelea hivi, utapotea milele. Ngua akajibu kwa sauti ya maji. Bora nipotee, lakini Nahoa aishi. Lana akanyamaza. Kisha akasema, kuna njia moja ya kurudi duniani, lakini ni hatari. Ngua alipewa masharti mapya. Arudi duniani siku moja tu kwa mwaka. Aonekane tu wakati wa machweo. Na kama Nahoa hatamtambua kwa moyo wake, atapotea milele. Ngua alikubali. Siku ya kwanza ya kuruhusiwa, alitokea kwenye mwanga wa machweo. Nahoa alikuwa amekaa ufukweni, nyavu pembeni yake. Msichana mrembo sana alisimama mbele yake. Samahani, alisema kwa sauti laini. Nahoa alisimama taratibu. Moyo wake ukapiga kwa nguvu isiyoelezeka. Wewe, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Najua sauti hii, hata kama miaka imepita. Ngua akatabasamu. Machozi yakamtoka. Alikuwa ametambuliwa kwa moyo. Machweo yakazama. Mwanga ukaanza kufifia. Ngua akamwambia, nitakuwa nakuja kila mwaka, mpaka siku utakayonisahau. Nahoa akajibu, nitakukumbuka hata kama dunia itanifanya nizeeke. Na bahari ikapiga mawimbi taratibu, kama kushangilia ahadi hiyo. Siku hiyo, jua lilipotoweka nyuma ya maji ya bahari ya Hindi, Nahoa alibaki amesimama ufukweni kwa muda mrefu. Alikuwa bado anasikia sauti ya Ngua ikimzunguka moyoni mwake kama wimbo wa bahari usiokoma. Kuanzia siku ile, maisha yake yakabadilika. Kila mwaka, siku ile ile ya machweo, Nahoa alikuja ufukweni akiwa na shati jeupe na nyavu zake pembeni. Alikaa pale, hata kama mvua ilinyesha au upepo ulivuma. Watu walimcheka, wakasema, mvuvi huyu anasubiri kivuli cha bahari. Lakini Nahoa alitabasamu tu, kwa sababu alijua. Miaka ilipita. Nywele za Nahoa zikaanza kuchanganyika na mvi. Mikono yake ikapata mikunjo ya kazi ya baharini. Lakini siku ya ahadi ilipofika, jioni ile ile, mwanga wa samawati ulianza kupanda kutoka majini. Na hapo, akasimama Ngua, akiwa mrembo zaidi kuliko kumbukumbu. Lakini macho yake yalikuwa na huzuni ya miaka. Umenisubiri, alisema kwa sauti ya bahari. Nahoa akajibu, ningelisahau jina langu, lakini si uso wako. Bahari ikatulia kabisa, kana kwamba dunia ilisimama. Ngua akasema kwa sauti nzito, Lana anasema muda wako duniani unakaribia mwisho, lakini kuna zawadi moja niliyoihifadhi kwa ajili yako. Akanyoosha mkono wake juu ya maji. Maji yakaanza kung'aa. Ukiingia nami baharini leo, nitakupa pumzi ya majini. Tutakuwa pamoja milele. Nahoa akanyamaza. Alitazama nyuma, nyumba yake, ufukwe, watu aliowajua. Kisha akamwangalia Ngua. Nilipoamua kukupenda, tayari nilikuwa nimeamua dunia yangu. Akachukua mkono wake. Walipoingia majini, upepo ulisimama. Mawimbi yakaanza kupiga polepole, kisha kwa nguvu, kisha yakainuka juu kama mikono ya mtu anayelia. Wavuvi walishuhudia bahari ikilia kwa mawimbi makubwa yasiyo ya kawaida. Wazee wakasema, bahari inawaaga wapenzi wake. Mwanga wa samawati ukazama ndani ya kina kirefu. Na tangu siku hiyo, hakuna aliyemuona Nahoa tena. Lakini kila jioni, ukisimama ufukweni, utasikia mawimbi yakinong'ona. Mapenzi ya kweli hayazami. Tangu siku ile Nahoa alipoingia baharini pamoja na Ngua, ufukwe wa Dar es Salaam haukuwa tena kama zamani. Wavuvi wengi waliendelea na kazi zao,
lakini kila mmoja alihisi kuwa kuna kitu kilibaki hewani, kama pumzi ya siri ambayo haionekani kwa macho, ila inahisiwa moyoni. Kulikuwa na usiku ambao bahari ilikuwa tulivu sana kiasi cha kutisha. Hakukuwa na upepo, hakukuwa na mawimbi. Maji yalikaa kama kioo kikubwa kinachoakisi nyota. Wazee walikuwa wakisema, wakati bahari inanyamaza namna hii, Ng'ua na Nahoa wanakuwa karibu. Na kweli, watu walianza kuona mambo ya ajabu. Kila usiku wa mwezi mpevu, nuru ya samawati ilianza kuonekana mbali ndani ya bahari. Ilikuwa kama taa ndogo inayocheza juu ya mawimbi, ikisogea polepole, kisha ikitoweka. Wavuvi waliokuwa na heshima ya bahari walikuwa wakirudi nyumbani salama siku hizo, lakini wale waliodharau maji walipatwa na dhoruba za ghafla. Wazee wakasema tena, bahari inachagua nani amlinde, kwa sababu mapenzi ya kweli hayazami. Kulikuwa na kijana mmoja mvuvi mpya, jina lake Heri, aliyekuwa akivua usiku sana. Siku moja, mashua yake ilianza kuvutwa na mkondo mkali. Akiwa amepanic, alisikia sauti laini ikisema, "Geuza mashua yako kushoto." Alitii, na mara moja, mkondo ule mbaya ukapotea. Alipofika ufukweni, wazee wakamwambia, "Umeokolewa na wapenzi wa bahari." Heri akauliza, "Ni akina nani?" Wazee wakatabasamu tu. Miaka iliendelea kupita. Hadithi ya Ng'ua na Nahoa ikawa wimbo wa watoto wa ufukweni, ikiimbwa kwenye moto wa usiku. Walipendana zaidi ya dunia mbili, bahari ikalia, anga likasikiliza, lakini mapenzi yao hayakuzama. Na hadi leo, kila mtu wa Dar es Salaam anajua, kuna wapenzi wawili wanaolinda bahari, kwa sababu mapenzi ya kweli hayazami.